Karibu tena katika channel hii ya Mungu Dada TV. Leo katika video yetu tutaenda kukuelekeza app moja ambayo itakusaidia wewe kumvua mtu nguo na kubaki uchi. Na app hiyo inapatikana Play Store. Utaingia Play Store hapo. Ukishaingia Play Store hapo, utasearch hapo inaitwa Touch to Touch, ambayo ndio hii hapa ya kwanza hapo unapoiona juu, ambayo utaibonyeza, ambayo muonekano wake ndio hapa. Hii ukiingia Play Store inauzwa, ila link yake ipo kwenye description hapo chini. Unaweza kai download. Kwa vile mimi nishai download, nitabonyeza hapa open. Nikishabonyeza hapa open, nitakuonesha jinsi ya kumvua mtu nguo. Nikishabonyeza open hapa, nitakuja hapa album, nitabonyeza, nitachagua picha ambayo nataka kumvua mtu nguo. Nitachagua hii hapa. Nikishachagua hii, nita zoom ili nikuoneshe jinsi ya kumvua. Kisha nitabonyeza hapa chini. Kisha bonyeza hapo chini, kisha utapaka rangi kwa ambayo unataka uondoe nguo yake abaki hajavaa nguo. Fanya hivi kama ninavyokuonyesha hapa. Paka hapo, unaweza kuondoa nguo yake kutumia aplikesheni hii. Pia unaweza ukawa na picha, unataka uondoe picha, ubaki na baki kuondoa picha. Utachagua picha ambayo unataka kuondoa background yake, kisha utafanya hivi kama hivi ninavyokuelekeza. Utapaka rangi kama unavyoona hapo, kisha utaacha yenyewe, utajibadilisha background, utajitoa picha mpaka hapo. Asante sana kwa kutazama video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asante.